Senator we county ya Nyamira Commissioner Okong Omogeni nigaereere igoro yogotago kiwa kwaye igoro ya mangana yobochenu akoreka sinse ya Kenya asa mochiri morobeli moyao shifu ngaba Kenya bange munabagusi banyaruko baguchandeka mbarai wobokorali buna ebwenerete asa tebire omorobeli bwa NHIF nigolengo mya kyagarankuru olengo bokorali gochya 79 nigamochire sekretari aso gotabeke merobeli saine konganya koro NHIF gochya shifu Kole nde ba Kenya bangi banyale ko ba kuumia mbara nyoro bokoreri burunge yene nkwa na yaya senchira yobwenge jana nilitembea hospitali zetu za katika kaunti ya Nyamira nilikuwa hapa Keroka tumepata kwamba ile kadi ya NHIF ambayo wanasema inasonga kuenda SHIF haifanyi kazi nilienda Keroka pale nikakuta wananchi wangu wa Nyamira wakienda kutibiwa wakipeleka hiyo kadi wanaambiwa eti bado serikali haijafanya uhamisho kutoka NHIF paka SHIF. Sisi tunapeana ilani kwa rais wa taifa kwa sababu sisi hatutaki kufanyiwa mchezo. Tukirudi Nairobi siku ya Jumanne kama hiyo kadi ya SHIF haifanyi kazi basi tutasema turudi kule NHIF tulikuwa. Si namna hiyo. Kwa hivyo sasa mtu akiwa tangu Friday, Saturday, Sunday wale wagonjwa wakikufa rais atawarudisha? Hapana. Mheshimiwa Ruto utarudisha maisha ya wale wananchi watakufa. Kwa sababu wewe uelewi wananchi ni maskini. Na pia hatutaki kitu natuambia ati unatuma watu kwa vijiji kuja kuhesabu kuku ya watu, atimbuzi ya watu. Wananchi wa Nyamira wengi ni maskini walipe 300 kwa NSSF. Yeah.